Sasa wache nyinyi wanafaa muinue zaidi. Juu. Sawa. Ndio jamaa ajipanga. Usikanyage kiona, usikanyage rangi. Usikanyage rangi. Hizo kiatu zako nani mbaya? Kanyaga hapa, hapa. Hizo kiatu zako zinaweza bomoa rangi. Wacha nyinyi nione juu, bila viteremke kwa viteremke. Anaweka juu. Bado. Saidi kamba hebu shika hapo chini. Haya, twende. Unaona hapa, hebu kanyaga hapo Tobias, tunaona vitateremka. Je, kiko juu sana. Je, kiko juu sana. Ndio boss. Ilikuwa mahali ilikuwa. Pole pole tu. Na usikanyage kidia boss pole pole. Sijakanyaga.